Ameshaenea tukiweza kuzungumza mawili matatu na miongoni mwa vitu ambavyo tutakuwa tukivizungumzia ni kuhusiana na issue nzima ya siasa za Kajiado, right? Ni issue ambayo tutakuwa tukizungumzia kwa nini tumeweza kuona katika vyombo wa mataarifa mbalimbali kwamba gavana anataka kuchagua safu ambayo ataenda nayo kuingia nao uongozi katika safari ya uchaguzi wa mwaka 2022, na pia naona ni mapema sana 2019. Kwa hiyo ni issue ambayo utaweza kutuzungumzia, alafu kadhalika pia tutaenda kimataifa, swala la Jubilee, na pia natumai wewe ni mwana Jubilee ni issue ambayo utazungumzia sana. Bwana, karibu kwanza uweze kujitambulisha, manake msikilizaji angependa kukufahamu kwamba unaitwa nani, unajihusisha na vitu gani kadha wa kadha. Karibu. Asante. Mwanzo kabisa ningependa kuwasalimia wasikilizaji wetu wote. Kwa majina mimi najulikana kama Kenywa wa Kifiro. Na mimi ni wakili, vile vile ni mwanasiasa. Na niseme pia kwamba nimeshukuru sana kwa ajili ya kupata nafasi hii leo hii kuwa hapa katika station yetu ya Radio Domas. Ndio. Na nimefurahia, manake imekuwa ni muda toka mara ya mwisho ambayo nilikuwa hapa, lakini najua kwamba tutaweza kuwa na mazungumzo ambayo yataweza kusaidia jamii. Kweli kabisa. Asante. Umepotelea wapi? Watu wanashangaa tangu mwaka jana. Tangu mwaka jana. Kusema kweli sijataka kuwa nimepotea hivyo sana. Na naonelea kwamba mwaka huu manake ni mwaka mpya, tutaanza na mambo mapya. Kweli kabisa. Na mwaka huu nitajitahidi kabisa niweze kupatikana zaidi. Ndio. Ili tuweze kuona vile ambavyo tunaweza kuwa tuna mazungumzo ambayo yanaweza shape opinion ya jamii. Kweli kabisa. Manake ile platform ambayo tumepatiwa na radio station hii ni muhimu sana. Ndio. Ili tuweze kusaidia jamii yetu kuweza kujua mambo mengi ambayo yanahusisha mambo ya governance, ndio, mambo ya sheria. Ndio. Kwa hivyo naomba msamaha kwa ajili ya kupotea kidogo, lakini kwa sasa itapatikana. Yaani msamaha umekubalika. Asante. Na pia umependeza nikiangalia maneno hapo juu inanikumbusha baba. Bwana, tukizidi kusonga mbele ikiwa imetimia saa ni mambo ya handshake. Talking about handshake, tutakuwa tukizungumzia muda si mchache. Kweli kabisa. Wacha kwanza tukapunge unyunyu, alafu tukirejea moja kwa moja tunaanza rasmi mazungumzo yetu. Safi kabisa. Right. Sasa ningependa kuwapongeza wanafunzi wetu ambao hivi karibuni, nikidhani jana na leo, wengi wamekuwa wakienda kiingia kidato cha kwanza, wale ambao walifanya mtihani wa KCPE. Right. Na hapa Kajiado North, kwa ajili ya kazi ambayo Mheshimiwa Manja amekuwa akifanya kwa muda, ndio ameweza kuunda shule katika kila shule ya upili, katika kila shule ya primary. Na haswa sababu ambayo ilifanya Mheshimiwa Cornelia ni vizuri kufanya vile, ndio, ni kuhakikisha kwamba kuna hiyo tunaita 100% transition. Kwamba wale wote ambao wanaomaliza kidato cha wanaomaliza darasa la 8 wapate nafasi ya kwenda katika kidato cha form 1. Na mingi ya hizi shule ni day schools ambazo kidogo unapata kwamba malipo sio ya juu sana kama shule hizi zingine ambazo ni za boarding. Lakini vile vile katika nchi yetu na pia labda hapa Kajiado North, kuna hiyo shida ambayo ipo ya saa nyingine wazazi wanashindwa kupata ile hela ambayo inahitajika ya kupeleka mtoto katika kidato cha kwanza. Ndio. Na kwa kawaida tunajua kwamba ile pesa ambayo inahitajika kwa mara ya kwanza ya kupeleka mtoto form 1 inakuwa ni pesa kiwango kikubwa sana. Manake unahitajika kununua uniform. Shule zingine zinasema ukuje mpaka sijui na hockey stick, zingine sijui zinaitisha mpira sijui nini. Ndio. Kwa hivyo kuna umuhimu sana pia tuangalie jinsi ambavyo shule zinafanya admission. Isifike kwamba ni mahali kwamba wanafika kiwango cha kuwatesa wazazi
kwamba inabidi wakuwe na hela mingi sana za kuweza kufacilitate hii transition. Ndio. Na vile vile kwa ajili umetaja pia tunapounda infrastructure hizi kama darasa na nini pia ni muhimu tuangalie watoto wana perform namna gani. Babu, unajua shida ambayo iko kama ukienda kule, sitahitaji ile shule, wacha nisiitaje. Ndio. Lakini kuna shule moja hapo iko hapa katika eneo letu la Kajiado North. Ndio. Ambapo katika mtihani wa KCSE ule ambaye aliongoza alikuwa na D. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha kwamba shida ambayo iko sio tu ya transition. Ndio. Lakini pia watoto wakienda shule lazima tuanze kujiuliza ile maswali, ni nini inaenda huko inaendelea ambayo kwamba inafanya watoto wana perform vibaya hivi. Ndio. Ukiangalia pia katika Kajiado County ni mojawapo ya zile county ambazo zilisemekana kwamba hakuna hata mwanafunzi hata mmoja alipata A katika KCSE ambayo ilifanyika. Ndio. Kwa hivyo swali la masomo na elimu ni swali ambalo tunafaa tujiulize sana. Ndio. Manake ile tunafanya sana ni ile tunaita the hardware component ya kuunda mashule na kuweka infrastructure. Ndio. Lakini pia tumesahau kidogo kuangalia the quality ya education ambayo inapeanwa katika shule yetu. Kwa hivyo ni muhimu sana wale ambao ni wahusika. Ndio. Haswa kitengo cha county na wale ambao wanasimamia sekta ya elimu, ni vizuri pia wajiulize walimu wanapoenda shuleni, je, kweli wanafunza hao wanafunzi ama wanaenda kuwapigia stories za abunwasi? But recently last year tuliweza kushuhudia wanafunzi kuandamana katika ile shule ya sub county Ololaisa. Na katika mazungumzo pia na yule mkuu wa ile shule akaweza kutujuza kwamba kuna baadhi ya measures ambazo aliweza kuweka kati. It's not like kwamba hao walimu hawafanyi kazi. Lakini zile mkakati ambazo wanakuja nazo kidogo hawa wanafunzi walizembea sehemu fulani. Kwa hiyo unakuja hata ukitaka kuweka mambo salama, kile ambacho kitashuhudiwa ni kwamba wanafunzi watagoma. Na kile ambacho kilishuhudiwa ile siku ni bwana principal na pia deputy wake waliona kwamba hatua nzuri ya kuhakikisha wanafunzi wanapata matokeo vizuri. Maana kumbuka Ololaisa kuna wakati mmoja hata katika Kajiado nzima ilikuwa ni shule kubwa sana. Kweli kabisa. Lakini sasa hivi imedorora kidogo. Shule kama hata Olekejwado ni baadhi ya shule ambazo zilikuwa provincial. Talking about Olekejwado ni shule ambayo ilikuwa kubwa zaidi. Kweli. Sasa measures za kuhakikisha kwamba labda mbinu ambazo wanatumia hawa watu ndio kidogo wanafaa labda wakapelekwa labda hata seminar. Labda tukafanyia mabadiliko ya hawa kama wizara ilivyosema kwamba principals wakaweza kubadilishwa. Lakini wakibadilishwa wanakuja na njia zao. Sasa sijui tatizo hasa liko wapi. King, unajua mambo kama ya migomo ya shule sio jambo ambalo limeanza juzi. Ndio. Jambo ambalo limekuwa likitendeka katika shule mingi katika nchi hii kwa muda mrefu sana. Ndio. Na wakati ambapo unafika unapata kwamba kama mwaka uliopita kuna wakati kulikuwa na msisimuko wa migomo. Kwa kwamba inafanyika katika shule mingi sana. Ndio. Na hiyo inakuonyesha kwamba pia kitaifa labda kuna shida kidogo katika zile system za education ambazo tunatumia sasa. Babu, wakati mimi na wewe tulienda shuleni mambo ilikuwa tofauti. Ndio. Watoto ambao wanaenda shuleni leo hii na ile kind ya environment ambayo wanakulia, ndio mambo yao ni tofauti. Kweli. Na system zetu za education zinafaa ziwe kwamba pia zinaenda zikibadilika kulingana na zile generation ambazo zinakuja. Interest za watoto zinakuwa ni zipi. Na pia ni muhimu pia kama wazazi, manake kitu moja ambayo imefanyika katika society yetu wakati huu ambayo inafanya hata mwalimu anakuwa na shida mingi darasani, ndio ni kwamba wazazi wameacha walimu wakwe hao ndio wanalea watoto. Kweli. Kwa hivyo ni muhimu sana, na tunapoangalia jinsi ya kusaidia watoto hao waweze kuperform katika shule, ndio lazima approach yenyewe ihusishe mzazi, mwalimu na stakeholders wengine wa kielimu katika society. Lakini inapofika wakati kwamba tunaachia mwalimu kazi yote, basi mwalimu atafika mahali ile kazi itakuwa ni ngumu. Unajua babu, wakati yetu na hata ingawa labda saa nyingine sheria haiko inakubali sana,
Ndio. Ulipokuwa unamdisrespect mwalimu alikuwa na chuna wewe kidogo, unarudisha wewe laini. Na ukienda nyumbani waambie mama, leo mzazi leo mwalimu alinichuna, naye anakuchuna pia. Ndio. Lakini leo hii mwalimu akichuna mtoto akienda nyumbani ambie mzazi naye anakuja anachuna mwalimu. Kwa hivyo kunakuwa na ile shida ambayo labda saa nyingine wanafunzi wanakuwa wana vichwa vigumu sana, na wanapoachwa kule shuleni basi inakuwa pia ni ngumu kwa mwalimu kuweza kusaidia mwanafunzi kama yule. Kwa hivyo approach yenyewe inafaa iwe inahusisha wazazi, ndio, iwe pia inahusisha mwalimu, na vile vile sisi wengine ambao tuko kwa community pia tuwe na respect ya institutions zile zimeundwa za kusaidia wanafunzi. Na isikuwe kwamba pia tunachukua nafasi zingine za kuwapotosha pia wanafunzi hawa, maybe kwa njia zile ambazo tunazo interact nao katika society. Yes, talking about wadau kuweza kujumuika katika kumshape huyu mwanafunzi. Umezungumzia mzazi, umezungumzia mwalimu, ukazungumzia pia washikadau wengine. Kweli. Muda mrefu ambao wanafunzi hao wanakaa nao ni walimu. Ni walimu kweli. Kwa hiyo tujaze kwamba walimu wamechukua jukumu yao, hata kama ni alama da, walimu wamechukua labda nafasi yao. Wazazi na hao washikadau wengine ambao sasa ni jamii ambayo inazunguka kwa jumla. Maybe unapendekeza nini hasa kwa hawa wazazi? Pia nakumbuka wakati ambapo msimamizi wa baraza la mitihani nchini Bwana Magoha alisema kwamba wao wazazi tusiwadhibu watoto, tuwadhibu wazazi. Wazazi wameenda wapi mrama? Kusema kweli, hata ingawa mimi bado sijafika wakati wa kuwa mzazi hata ingawa labda hivi karibuni lakini kusema kweli wazazi kwa njia kubwa wametelekeza yale role zao ambazo wangefaa kuchukua katika kushape mtoto. Ndio. Na haswa labda ni kwa ajili ya zile siku ambazo tunaishi kwamba watu wanajipata wako busy sana. Amka asubuhi watoka kwa nyumba saa 11, mzee akitoka jioni 6 anataka bado apitie mahali akalie viti na wazee. Kwa hivyo unapata hata interaction yake na mwanafunzi inapungua sana, na mtoto wake inapungua sana. Ndio. Na vile vile ikafika wakati kwamba wazazi wanafika mahali sasa kuna ile tunaita kwa kizungu abdication of roles. Yaani unasema mimi sitafanya, si mwalimu yupo. Na nikidhani ni jambo ambalo limeundwa labda na vile ambavyo maisha yetu ya leo inaendelea ikibadilika. Ndio. Lakini muhimu sana mzazi arejelee yale majukumu yake, yale ambayo kitambo tulikuwa tunaona mzazi akifanya, kwamba hata mtoto akienda shule asubuhi anahakisha kwamba yeye mwenyewe amempeleka. Unajua you create a bond na ule mtoto. Lakini siku hizi si wanaachiliwa asubuhi, wanaenda wanapanda gari na hakuna, wanangojewa jioni warudi nyumbani. Ndiyo. So unapata interaction ya mtoto na mzazi imepungua sana. Vile vile katika washikadau wengine, ndio, tumeona kwamba Minister wa elimu Madam Amina Mohamed amekuwa na shida sana kujaribu kubadilisha zile policies na curriculum ambayo imekuwa katika shule. Ndio. Lakini ni kitu ambacho wanafaa wajaribu sana sana sana, kwa sababu wakati Kibaki alikuwa yeye ndio rais katika nchi hii, alituletea elimu ya bure. Ndio. Kwa siku ambazo zilifuata infrastructure ikakuwa ni mzuri, walimu wakaendelea kuandikwa, lakini zile curriculum na zile system ambazo zinatumika inaonekana kwamba zimepitwa na wakati. Kwa hivyo ni jukumu lao pia wale washikadau wengine. Ndio. Haswa serikali ikae chini iangalie jinsi ambavyo inaweza hakikisha kwamba kumekuwa na hiyo change ya curriculum. Niposa curriculum mpya iweze kurelate na mwanafunzi zaidi, iweze kusaidia kumold mtoto sio kielimu tu, lakini pia kwa jinsi ambavyo ule binadamu atakuwa na approach maisha ya kawaida. Naam. Yeah. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo lazima waangalie. Na kwa sasa pia ni hatua nzuri pia, moja kati ya taarifa ambayo na pia darubini ya mhariri ilikuwa inaangazia ni kwamba swala la usimamizi wa kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anaingia katika shule ya sekondari katika hali yoyote ile, hali ya uchochole, hali ya kawaida, hali ya utajiri, kila mtu anaingia, anapata nafasi ya kusoma
katika shule za sekondari ni hatua ambayo pia imeweza kushikiliwa kabisa na naibu kamishna Bwana Tome Anjere, ambaye anahakikisha kwamba pamoja na jopo lake la machifu kwamba kila mwanafunzi anaingia katika shule. Kwa hiyo kwa wewe ambaye labda kwa namna moja au nyingine uende ukawa na tatizo la kupata labda mkwanja, fanya kama kutembelea afisi yako ya chifu, fanya kama kutembelea afisi za kule kwa county, na ukaweze kuzungumza nao na ukaweze kuelezea baadhi ya matatizo. Manake tuko hapa kwa ajili yako na pia wako hapo kwa ajili yako. Pia afisi ya mbunge, afisi ya mbunge pia iko na basari ambayo huwa tunasaidia wanafunzi wao. Na hata hivi jana na juzi tumekuwa tukifanya vetting ile basari. Ndio. Kwa hivyo ni vizuri pia, ni muhimu sana wazazi wachukue hatua kuweza kuapply for incentives kama hizi. Yes. Manake ni haki yao waweze kupata nafasi hiyo ya kusaidia wao kulipa kama ni karo na mambo mengine kama hayo. Labda for example ni kwamba tugusie tu kidogo hilo swala la basari kidogo, hata kama wamechelewa, lakini kuna wakati mwingine labda vitu ambavyo wewe ukiwa mmoja kati ya watu ambao wanaketi pale katika ile jopo la kuhakikisha kwamba wadau wanaopata zile basari ni genuine, maybe ni vitu kama gani ambazo mnakuaga mkiangalia? Kwa kwanza ningependa kusema kwamba ofisi yetu ya Kajiado North na ofisi ya Mheshimiwa Manje, ndio ukiangalia katika constituency mingi za Kenya, manake ni interact na wengine kutoka pale kwingine, ndio naweza sema kwamba sisi ni mmoja wapo wa zile constituencies ambazo tunapeana bursaries kwa njia ya haki sana. Ndio manake huwa tuna conduct vetting. Yes. Tunakaa chini, tuna assess kila mtu ambaye amefanya application. Ndio anakuja, tunamuuliza jinsi ambavyo anaishi. Tunajaribu kuangalia yule ambaye anahitaji zaidi. Kweli. Na hata ingawa saa nyingine sio wote wanapata, tunahakikisha kwamba wale wanaopata ni wale ambao wana haja zaidi. Ndio. Manake unajua kimaumbile na vile ambavyo tunaishi kama binadamu, kuna wale ambao kidogo wako nao, kuna wengine wamekosa zaidi. Na sisi tunahakikisha kwamba wale ambao tumesaidia ni wale ambao mahitaji yao ni mahitaji zaidi. Na kwa vile huwa tunafanya kawaida ni tukireceive application ambayo tunafanya kwa muda wa kitu kama mwezi mmoja hivi, basi tunakuwa na siku moja ambayo tunakaa chini na tunaunda committee ziko katika sub locations zote za Kajiado North. Yes. Wanakaa chini, wana interact na hawa applicants. Wanaweza kuwajua, wanawauliza maswali fulani ambayo inajaribu kuassess mahitaji yao. Na ndiposa mwishowe tunaweza kujua ni watu wagani ambao wanahitaji basari zaidi. Na tukimaliza hiyo huwa tunafanya in the course of labda siku 2-3 hivi. Yes. Kutoka hapo sasa tunafanya ile data collection na mwishowe tunapatia na basaries. Kwa mwaka huu tumesema vitu kama driving pia kwa wale wa pikipiki. Yes. Tutawalipia full course. Kwa sababu tumegundua pia sio wale tu ambao wanaenda shule ya upili na campus na colleges pekee ambao wanahitaji pesa hizi. Ndio. Kuna wengine wanataka driving licenses. Kweli. Kuna wengine wanafanya short courses za vitu kama hair dressing. Na kwa hivyo tukorelea ni vizuri pia tufocus na wao sana wakati huu. Ndipo sasa tuhakikishe pia wao wamepata nafasi ya kupata usaidizi. Ni hatua nzuri, maanake tunapozungumzia kwamba transition na uondoaji wa viwanda, na najua kwamba moja ya ajenda ya serikali ni infrastructure. Kweli. Sasa unapozungumzia infrastructure na watu watendakazi wanakosekana, tunaenda tunaomba watendakazi labda kule Uchina, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa mfano labda hata Ufaransa na kadhalika. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo mnafanya. Kweli. Na lazima mtu awe mzaliwa wa jimbo hili. Kwa kweli ile huwa tunataka ni kwa sababu manake bursaries zinapeanwa katika kila constituency. Yes. Tuna prefer kufocus na wale ambao wanaishi katika area yetu. Sio haswa kuzaliwa hapa. Si haswa kuzaliwa hapa. Ndio.
lakini sana sana kuwa kwamba wewe unaishi hapa, ndio, na sana sana kwamba wewe ukifanya decisions zako za maybe vitu kama uongozi, ndio unafanyia hapa. Alright. Kwa sababu hii ni incentive ambayo inapeanwa katika Kenya mzima. Ndio. Inakuwa ni vizuri mtu mahali ambako anafanya interaction yake ya kila siku. Yes. Pale ndipo anapojulikana zaidi. Ndio. Wajua King Babu, kama vile nimesema, huwa tunajaribu kuanalyze sana huyu mtu anaishi namna gani. Kwa hivyo ukiweza kuwa umetoka mahali ambako labda hatukujui, itakuwa ni ngumu kwetu sisi kujua we kweli wahitaji hii basari ama uhitaji. Lakini kwa wale ambao wanaishi miongoni mwetu inakuwa rahisi, manake utaweza kujua huyu mtu kazi ile ambaye huwa anafanya, mahali ambako anaishi. Kwa hivyo inakuwa very easy kuassess kama ule mtu anahitaji nini, anahitaji basari. Ndiposa kidogo tuna focus na residents na constituents, na sana sana maybe wale ambao hata kura wanapigia area hii ya kwetu. Asante sana. Bwana, tukizidi kusonga mbele, nikitazama kopo langu ni kwamba ni saa 3:51. Bado tuna muda, wakati ambapo pia mwenzetu Kevin Kitana akizidi kuandaa zile taarifa za habari ya hapo saa 3. Lakini tukisalia hapa katika county, kuna baadhi ya mabadiliko ambayo tumeweza kushuhudia kweli. Hususan kwa sasa pia tuna bodi ya municipality. Talking about bodi ya municipality, nataka tu niambie sasa, kwa sasa tunavyozungumza, mahusiano yakoje baina ya county na serikali ya county na serikali kuu hapa katika eneo letu la Kajiado Kaskazini? Wajua, wakati huo mwingine tulipokuwa chini ya uongozi wa David Kendienye, ndio former governor, na ni mzee ambaye naheshimu sana na nampenda sana, ndio kidogo kulikuwa na ile tunaita political disconnect. Manake national government ilikuwa chini ya mrengo wa Jubilee. Yes. Naye gavana labda akawa kwamba kwa mrengo tofauti, hata ingawa sasa nasikia pia alikuja akaingia katika Jubilee. Yes. Lakini labda kidogo kulikuwa na mtafaruku kidogo. Lakini kwa sasa tumeona kwamba viongozi ambao wengi wako hapa Kajiado, wakiongozwa na Mheshimiwa Manje na gavana Lenku, wanatoka katika mrengo mmoja wa kisiasa. Kwa hivyo hii imesaidia sana kutengeneza uhusiano ambao uko katika serikali hizi mbili, na imeonekana pia katika utendakazi. Na wakati bodi ya municipality ilipoundwa, pia nilionelea kwamba county government ilijaribu sana kuhusisha zile tenants za national government kama wale machifu na DCC na ACCs wake. Kwa hivyo kusema kweli inaonekana kwamba mambo inaenda sawa sawa katika kujaribu kutengeneza uhusiano katika serikali hizi mbili. Na tunaona kwamba ikiwa hiyo ndio direction, basi itakuwa ni vizuri pia in the next few months na years kuja, uhusiano huu utaendelea kuwa bora zaidi. Na hiyo itakuwa ni mzuri, manake mwisho ya live benefit ni mwananchi wa kawaida kama mimi na wewe, kwa sababu utendakazi unafanyika vizuri zaidi. So mimi naonelea ni hatua nzuri hata kwa kuunda hii municipality. Yes. Unajua sheria ambayo kuna kipenge cha sheria tunaita Urban Cities and Areas Act. Yes. Na hiyo ndio ambayo ilitumiwa katika kuunda municipality hizi. Na ukisoma sheria ile, municipalities zikitumiwa kwa njia mzuri, ndio na nataka nisisitize, kwa sababu unajua unaweza kuwa na system nzuri sana, sheria inaweza kuwa iko sawa sawa, ndio, lakini mwishowe wale ambao wamepewa kazi ndio watahakikisha kwamba wamechukua kazi zao sawa sawa, hakikisha kwamba municipalities zinafanya kazi. Ndio. Chairman wa board, ndio, manager ambaye anasimamia secretariat. Na mimi nina imani na hao viongozi. Ndio. Na mimi najua kwamba wakipewa nafasi na wakikubali kufanya kazi yao sawa sawa, basi municipality hii itakuwa ya manufaa katika kwa watu wa Kajiado North. Lakini cha muhimu ni kwamba wafanye kazi yao vipi? Sawa sawa. Wafanye kazi sawa sawa. Kwa sababu ikiwa kwamba wataingiza mambo mengine ambayo labda kidogo itakuwa si sawa sawa, basi itakuwa ni kawaida tu vile ambavyo Mkenya amezoea. Ndio. Kumbuka kwamba ni taxes zetu ambazo zitaweza kurani municipality. Ndio. Hata ingawa labda watapata funding kutoka nyanja zingine za nje,
Ndio. Mostly itakuwa ni funding ambayo inatoka kutoka kwa kodi ambayo mimi na wewe tunalipa. Ndio. Kwa hivyo cha muhimu ni kuhakikisha kwamba hizo pesa zimetumika kwa njia sawa sawa kuweza kuimprove life ya mwananchi. Ndio. Na hiyo ndio ambayo itakuwa ya maana. Kweli. Kwa hivyo waweze kuchukua hatua hizo, kutumia nyadhifa zao vizuri kuhakikisha kwamba wamefanyia wananchi kazi. Na mimi najua hiyo ikifanyika basi wataweza kubadilisha area hii yetu. Talking about kufanya kazi vizuri, tunaona ni janga hata la kitaifa. Inapokuja kwamba masuala ya mkwanja yameingia, masuala ya pesa, hapo ndipo wakati ambapo mambo yanaharibika. Kwa hiyo pia ni vyema umeweza kuangazia hili swala. Kweli. Wadau unajua pia sasa hivi wanasikiliza, wakaweze kutizama na kusimamia zile hela vizuri, ili kuhakikisha kwamba ile sura ambayo tunaitaka ya Ngong, ile sura ambayo tunaitaka ya Bull, ile sura ambayo tunaitaka ya Kirarapon inaweza kuafikiwa. Bwana, ikiwa imetimia saa 2:56, muda mchache tu kidogo tuweze kupata taarifa ya habari. Hebu gusia swala la maji. Swala la maji limezidi kuibua tumbo joto. Kwa nini akaweza kutoa tamko na ilhali hata yaitwaje county yenyewe maji ambayo inasambaza kidogo yana chumvi? Sasa tunaelekea wapi? Kusema kweli mimi hilo jambo la maji kidogo tunakosa kuelewana na gavana, kwa ajili msimamo wake kidogo na wangu unatofautiana. Mimi nakumbuka kwamba gavana kuna wakati alicollapse hizi company zingine za maji zote, akawacha moja ambayo ni Ololaiser water project. Lakini kile ambacho ni cha muhimu ni kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida wa Kajiado amepata supply ambayo ni mzuri ya maji, na tunajua kwamba kwa muda mrefu sana katika jimbo hili la Kajiado ni jimbo ambalo limekuwa affected sana na mambo ya maji. Kwa hivyo mimi naonelea ni vizuri gavana aweze kuchukua ile jambo polepole. Right. Aweze kufanya ile tunaita feasibility study kwanza. Na angalia mpigo ambao unaweza ukafanyika wakati maybe suppliers wengine wa maji ambao hawahusiki na kampuni ya Ololaiser wakiwacha kufanya hiyo supply, ni vipi ambavyo mwananchi wa kawaida atakuwa affected. Wengi kusema kweli hapa area yetu wanatumia maji ambayo wanauziwa na watu ambao wako na maborehole na mambo na vitu kama vile. Kwa hivyo ni vizuri na ni muhimu sana gavana aweze kuchukua hatua zake polepole. Angalie kwanza the implications ambazo zinaweza zikafanyika na hatua zingine ambazo zinaweza kuwa drastic kama hizi za kusimamisha maybe supply ya maji. Na tuangalie pia policies na miundo misingi ambayo iko kama itaweza kusustain mwananchi wa kawaida. Ikifika ni wakati huo, basi tunaweza kubadilisha policies na hizi tunaita legal frameworks, ili maybe in future iwe kwamba maji ambayo inasupplywa inapitia katika njia fulani, inaangaliwa na county kabla ifike kwamba inatumika na mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo iko na haja gavana kwanza aende polepole hilo jambo. Na talking about maji pia kuna hizi water companies ambazo zipo, kuna tukizungumzia masuala ya Kirarapon. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ile volumetric jinsi ambavyo yani consumption ya maeneo hapa. Ukiangalia pia walikuja wakafanya feasibility study kwamba Kirarapon pale katika kuna kisima ambayo inaunganisha ambayo ni mpaka baina ya Kiambu na huku. Kuna maji ambayo yanatoka pale, hata nakumbuka wakati mmoja mbunge akienda kushuhudia pale. Yale ni maji ambayo yanaweza yakasambazwa katika kaunti nzima na yakatosheleza. Why is it kwamba bado ile tatizo baina ya makampuni ya maji na pia county imekuwa na shida mwingi sana? Kuna wakati mmoja pia tulishuhudia wakati mmoja watu wa maji wakikata maji Ololaiser. Na ikakuwa ni shida kubwa. So mbona hili tatizo likoje? Kibabu shida ambayo iko katika sekta ya maji area hii yetu ya Kajiado ni shida ya management na zile tunaita policies. Ukiangalia kama kampuni kama Ololaiser Water Project ambayo ni kampuni ambayo inasimamia damu mingi sana kuanzia Kiserian Dam, kuna nyingine iko Silanga. Na ukiangalia kama juzi Kimoka pia hapa kumetoboka maji wakati walipokuwa wanaunda SGR.
lakini kwa bahati mbaya kuna watu ambao wako katika sekta zile ambazo zina run maji hii, ambao wanaonekana kwamba wameka interest yao mbele, na labda kidogo wako na ile tunaita greed. Kwa hivyo kile ambacho ni cha muhimu sana ni tuweze kuunda policies na frameworks za kudeal na wale tunaita makatel. Manake Kajiado County, shida ambayo iko ya maji mingi inaundwa na wananchi ambao wamewekwa katika nyadhifa fulani za kuweza kuwa wao ndio wako in control ya sekta hii ya maji. Na ndiposa labda gavana akonelea ni vizuri hapo kwanza aweze kucollapse hizi kampuni zingine zote, akaunda kampuni moja na akaweka chini ya Titus Naikuni. Lakini sasa kile cha muhimu ambacho wanafaa waangalie, na labda hii inafaa ifanywe haswa na County Assembly ya Kajiado, wakae chini waunde a legal framework ambao itaweza kucontrol policies na jinsi ambavyo maji na managewa katika County Assembly, katika county ya Kenya, county ya Kajiado. Lakini wasipofanya hivyo, basi shida hii itaendelea kuwa persistent. Naomba ukamatia hapo kwanza, naona muda umezidi kutaradi kabisa. Acha tukaingia upande wa pili tukaweze kupata zile taarifa kutoka Mwanga wa Radio Domas. Radio Dom 99.9, your official #1 local radio station. Kutoka Bulbul hadi Bondeni, Kerarapon hadi El Paso. Radio Domas FM tunasikika.